Kwa leo baba Raila Odinga atakuwa hapa. Wewe! Asanteni sana wananchi wapendwa. Weka leo. Sasa naomba nitangaze kama ifuatavyo. Kwanza, sheria ya vyama vya kisiasa hairuhusu watoto au watu chini ya miaka 18 kwa mikutano ya kisiasa. Kwa hivyo nitaomba watoto wote mlo hapa sasa mwelekee nyumbani. Na mkiwa lile lango pale, kuna vitabu za azimio, maziwa ya azimio na unga ya azimio ya kuenda nayo nyumbani. Hao watoto pale nyuma wapatiwe. Asante sana. Sisi kama azimio tukipeana ahadi tunatimiza, si ndio hiyo? Pale nje ya uwanja hapo nyuma, watoto wote. Ya pili, wewe wacha hiyo mambo, azimio haina changaa. Sisi hatuna hiyo mambo. Wote mlio nyuma ya jukwaa, naomba mje upande wa mbele. Na maafisa wa usalama tusaidiane. Ya pili, hapa juu ya jukwaa, nitaomba tulio hapa sote tushuke ili maafisa wa usalama waweze kufanya sweep ya vilipuzi, kisha tutarudi. Sweep ya vilipuzi kwa lugha ya kimombo ni bomb sweep. Hata mimi niko na skrupuli ili tuhakikishe kila mmoja hapa yuko salama. Ya mwisho, nyinyi mlio hapa, isipokuwa waandishi hawa wa habari, murudi nyuma ya bari ya hiyo. Kwa heshima, kwa sababu tunafanya kazi na mpangilio. Na wewe mama, huyo mtoto hawezi kuruhusiwa kuwa kwa hii mkutano. Peleka mtoto nyumbani jibani. Wale tulio upande huu, sote tuje mbele. Ninawaomba kwa heshima. Ya mwisho, kumekuwa na porojo eti azimio inapanga maandamano siku ya leo, wao sijui kuharibu vitu vya watu. Azimio la umoja kupitia kinara wake Raila Odinga umeitisha mkutano wa mazungumzo na wananchi wapendwa. Leo watu kuitisha maandamano, kama kuna mtu aliitisha maandamano, tungeomba waandishi wa habari mtueleze ni nani, maana sio Raila Odinga, sio Kalonzo Musyoka na sio Martha Karua. Mimi kama mtu aliyefanya kazi kwa vyumba vya habari kwa ngazi za juu, tunafunzwa kwamba huwezi kutoa habari useme mtu fulani ameita maandamano na hujasema ni nani ameita. Hiyo ni uvumi na porojo, na sio yale mafunzo tuliopewa tukiwa katika chuo kikuu. Kwa hivyo ningeomba sote tulio hapa, una uhuru wa kutangaza, una uhuru wa kupeana habari. Peana habari kwa uhakiki na kwa utendeti. Na kwa sababu sisi azimio ni wacha Mungu, Mungu mwenyewe amekataa na amelaani uongo. Kwa hivyo lazima tuwe na kweli na ukweli. And the truth shall set all of us free. Tumekubaliana wananchi? Tumeelewana? Ya mwisho, tunashukuru maafisa wa usalama. Leo naona mpaka tumewekewa helikopta, imekuwa ikipita hapa. Sio ni mzuri? Sisi ni watu wa maana. Kwa hivyo sisi hapa hakuna mtu amekuja fujo. Na kama mtu amekuja fujo, huyo sio mwanaazimio. Na nikuhakikishie, tuko na usalama wa kutosha mahali hii. Kama kuna mtu ametumwa kuharibu mkutano, ninakuomba uondoke ukafanye kitu kingine ya maana. Maana huu mkutano ulioitwa na Raila Odinga utaendelea kama ulivyopangwa. Tumekubaliana? Tuliomba watoto waondoke, na mimi naomba mumerudi. Watoto wa azimio ni watoto wazuri.
muende pale nyuma vile nilisema mupewe hiyo vitu. Hawa watoto waondoke. Hatuwezi endelea kama watoto wako hapa. Baka tufuate sheria. Hakuna suwete. Ati unasema hakuna nini? Hakuna nini? Hakuna suwete. Haya simamia pale kando. Mwisho pale.